nimekuletea ushuhuda mwingine. Mmoja wa wanafunzi wangu aliosumbuliwa na bawasiri kwa miaka 16. Miaka 16. So amefanywa operation zaidi ya 3. Mara kwanza alifanywa lakini Hola. Mara pili Hola pia alikuja Dar es Salaam, akaenda mara 3 Ocean Road akafanywa na Hola. Wakati anataka kufanya mara 4 anafikiria kwenda India, ndio akakutana na page yangu. So kipindi hicho ada ilikuwa 30 tu kwenye group kwa mwezi. So akaona maybe nitapeli. Yani aliscroll akairudisha tena. Akaangalia kasikiliza, akaambia mume wake akasema jiunge tu, jaribu. Kwa sababu tushapoteza hela nyingi sana. Kwa nini usijaribu na huyo? Nimekutana naye akijisikia muda wa kwenda chooni basi anapata pressure. Sababu anajua anachenda chooni ni mateso. Na anachenda kutoa ni damu. Yeye ana mtindo wake, ana utani wake, anaambia mume wake leo nimechinja kuku. So zasi kwa ile maumivu and stuff ilikuwa inamsumbua sana. Amekaa sana kwenye maji ya chumvi, operation nyingi lakini afadhali iko pale pale. Matatizo yake mengi, asilimia 70-80 ya matatizo yake yanasababisha na mtindo wa ulaji. Alisema alikuwa anatumia almost 400 kwenye matunda tu. Package ya matunda 400 kwa mwezi. Kwa sababu alikuwa anaamini matunda yanamsaidia kwenye bawasiri yake, kwenye constipation yake. Which is not very true kwa sababu yeye unazidi kumesa. Na anaendelea vizuri. Mwezi wa kwanza alipungua kilo 4. Tumbo limeanza kupungua. Siku hizi achinji kuku, bawasiri haipo, bila upasuaji, bila nini, kubadilisha mtindo wake wa maisha. Tumeacha sukari, tumeacha ngano, tumeacha necessary wanga, tumeacha mafuta ya mbegu na siku hizi tunatumia mafuta ya nyama. Hayo mafuta nakwambia wewe yanasababisha ugonjwa wa moyo. Tunatumia chumvi ambayo wewe umeambiwa utakuja kufa nayo na pressure. Badilisha mtindo wako wa maisha na kila kitu kitakuwa sawa. I'm not saying usiwasikilize daktari wako, lakini naangalia kipi kilicho bora kwa ajili yako. Utakuwa na matatizo 1000, lakini zaidi umepata tatizo moja la afya. Una tatizo moja tu la afya. Kuna mwingine anasema aliniambia mwingine huwezi kuelewa mpaka akukute.